umuitie basha. Wee, tunutia pesa haji na wewe madamu. Kwa niwe nwa wapi? Hii pesa ni mimi na wewe tu tumeona ni nini? Hii nakaa pesa mingi sasa. Nakaa kitu 100,000 wewe. Angalia. Hii pesa tu. Pesa peke yake. Madamu. Hebu kuja na hapa. Unataka aje na hii pesa? Unataka kunitia? Ama nienda nayo peke yangu? Mimi pesa. Naonekana wewe hauna haja na pesa. Madamu. Hakuna mtu mwingine ameona. Sio na pale tukawani pesa. Ama? Eh, wapi? Sasa nani ataenda na hii pesa? Madamu inaonekana wewe hauna pesa, sio? Ah, nataka. Hebu ngoja tu harakisha asirudi. Eh, so tuende tusifuatane, asifikirie kurudi atupate pia afikirie aje. So tufanye hivi, kwenda na hii pesa. Tupatane na pale Sparkling Hotel, sio? Lakini wewe madamu, na ukienda uende kabisa nayo. Hapana wewe, acha nibaki na kitu moja yako. Nitabaki na nini? Hii bagi iko na nini? Laptop. Hebu nione, eh, heri nibaki na laptop wewe uende na hii pesa. Tukutane na pale ama acha ni confirm usinidanganye. Oh good. Laptop. Suniachia hii simu. Uweze kuachia simu. Uweze kumpa laptop na 100k. Leta hadi simu wewe madam. Sikae. Sikae. Sawa, sipa. Sawa. Dakika moja tu hapo. Sawa. Eh. Later. Wa, u madam si amekaa. Hai mimi akikaa nitaenda na hii pesa peke yangu. Nitaenda nayo yote. Bwacha hata kwanza niangalie ni ngapi. Imagine. Yeah. What's the